madai yetu ya siku zote ya kukamatwa kwa viongozi wetu maeneo mbalimbali. Mara ya mwisho tulipokuja hapa nilizungumza kukamatwa kwa makamu mwenyekiti wa kanda ya Victoria ambaye alipewa kesi ya armed robbery baada ya kudaiwa alikuwa anashusha mabango ya wagombea. Baadaye hati za polisi zikasema na mahakamani, baadaye wakampeleka wakadai kiongozi wetu ameiba ng'ombe kwa kutumia silaha. Leo viongozi wengine pia akiwemo katibu wa mkoa wa Kagera pamoja na katibu na mwenyekiti wa jimbo nao wanadaiwa wameitwa jeshi la polisi, na kwa taarifa zetu sisi zinasema wao polisi kule wanadai ni maelekezo ya kutoka huko juu. Sasa wito wetu kutoka huko juu yanakotoka hayo maelekezo, jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria ya polisi pamoja na wasaidizi, the police force and auxiliary. Jeshi la polisi linaongozwa pia kwa miongozo mingine ikiwemo police general order. Tunawaomba na kuwasihi kwenye kipindi hiki jeshi la polisi kuhakikisha wanafata sheria kama ilivyo, kanuni na miongozo mbalimbali, ili kuepusha taharuki zisizokuwa na maana yoyote. Kama mtu ana matatizo na makosa yake, basi aitwe, ahojiwe na achukuliwe sheria kwa mujibu wa utaratibu uliopo. Tusiviziane, wasikamatwe katika namna ambayo inaacha taharuki. Jana mwenyekiti wa mkoa wa Kagera Chief Karumna alikamatwa nyumbani kwake na maaskari wa jeshi la polisi, tena wengi kweli kweli, katika namna ambayo sasa tulikuwa tunajiuliza, watu waliokuwepo wanashangaa ni nini kinatokea. Sasa polisi, kama mtu ana makosa, mtu amekuwa naibu meya, amekuwa meya, huyo unamuita tu, tuna shida na wewe, tafadhali kesho fika posti la jeshi la polisi hapa, tuna mambo ya kuzungumza. Anakuja, mnazungumza, kama jambo linapaswa kupewa dhamana mnampa dhamana, anakwenda nyumbani. Kama jambo sio la dhamana, basi mnafuata utaratibu mwingine. Mambo ni mepesi tu, yani hayo hayahitaji kuzua taharuki kwa jamii au kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunaomba kumalizia kwa kusema tunaomba na tunakumbusha jeshi la polisi, tafadhali, katika mazingira ya